Ya wasa wasa koda. Ay, soy ahí nada, casaba. Ya, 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 ya. Mwanyina feuno wanatude wano. Ya mkubile ngale za manye murunji. Uno ye mchara wa soka. Atena ni wabawo mchara wa umulala. Ye. Uno jaji atude wano na imu mwrabe ko. Jaji ya mchara. Jaji ya mchara. Jaji ya mchara na etu muwenga la mbarunji otyo. Beba chara beba abade na waka wakati. Ye. Ababade watamanyi mchara wa wabakida wa woku satu. E. Uruwale roke kasele chitali chichoto che wanga angako. Mm. Muka muganda wabamura muo. Mpolida. Uwecho nsaba mtu wange Joseph senda jiro gorokoke. Mm. Okay, ndo tulaga babili tubamanyi. Owo kusatu yaruwa tata ngalu kutuko iyo. Oh please baby love me. Lucky money. Oh please baby love me. Siku love. Hey. Tumende ni abali woku mirembeje. Sebe mkuru. Sebe banzi kirize. Viviani wemba mulaba. Nazura talent. Wow. Akati mwanga wa zura talenti. Esebo. Olo yaga roge ndotia. Mbate nisaba mtalenti yoje na mzura mbu. Mm. Olo alero uwe echenja ulongava sandipo mpila baba uwe chikopo. Mm. Ako baby konde ni baba uwe msipi. Mm. Nange njaga la mwola genti talenti. Onkoze burunji. Nere deko. Yeah! Nino mwana wange wa. Ngele chasi. Kwa yanzeke, mwana mlezi Spider Locks, okufa mujoki promotion.